So how have you been? Long time. I've missed you. Hey, it's been long. Nimekuwa unaonekana kuna stress, shida ni nini? Unakumbuka I think last year. Nakumbuka last year tukiongea nikikwambia nikuhusu juu ya ball and everything. Nilikwambia nilimiscarry. I remember. And it was a really hard time. So Juu sasa unajua time like ilikuwa ngumu. Like for me and Ken it was like a really hard time. So like kind of counseling and everything. Then we tried again. Just like 2 months ago till I got miscarried. Sorry, I'm sorry. But I'm sorry. Thank you so much. I'm sorry. It's always be well. It's not been easy. Hata mwili yangu haijarecover. Like mentally I haven't recovered. My body's not recovered. Job ndio hiyo. Sasa kuna like yes, my miscarriage, but like hakuna mtu job mwenye ana understand. Like sometimes it's it becomes too much. Like nitakaa hivyo kukuja client akona mtu and unasikia vibaya. Kwanza it's worse when your client amekuja collect anataka kuniona mimi. Before kuja na mtu and the kid is crying and whatever it. Shida ni nini hasa? Ukienda hosi unaambiwa nini? Like hakuna at this point mpaka daktari wangu anashangaa because this is my 5th miscarriage. What? 5th? Jesus Christ. I think geni atake nimefika mahali I think Ken is giving up on our marriage. Jujeno siku for the first time. Like the previous miscarriages like amenishikilia vizuri. But then jana usiku. Jana we actually fought. Like because because like mwili yangu like the problem is that I'm not conceiving. The problem is I'm conceiving. Mwili yangu ni kama like so Ken amekasirika. Ken amekasirika. Hata asubuhi akitoka hata kukunywa breakfast. That is how angry he was. He woke up before me. What? He left the house. Aliamka, he left the house at around 6 hapo. 6 in the morning. Ken mwenye hata kuamka 6 nilikuwa na shida. Nilikuwa na dimaya yake. I just need press at mkongo inauma. I'm sorry. I just need press at this point. Mimi nataka mtu mwenye. I don't even want any form of help other than like mimi nataka kushikiliwa na maombi because hata mimi nimefika point ya almost giving up. I'm almost giving up on having kids juu. Here's the thing. Also give up. Like like at some point even your body gets tired. Guy akina venye huko kuna kaa poa, kuna kila you have everything. Sasa ni hiyo tu inaleta shida. Like these are things hizi ni vitu tuko nazo. But then there is nini which I think na admire. Yeah, you have a nice house. I like it. Like we're trying, but then at the end of the day kuna ile kitu yenye at the end of the day there's something that's missing. Alafu it's not like it's sio kama like kind of like teenagers it is something that we want kitu tumepangia we already know like the math, the finances. 5 I'm tired like serious. At some point hata jana usiku sikulala cause I was like what Ken might be right Yeah, sure. But then I also don't want to give up on our marriage. Like it was till death do us part, and I actually meant it when I said till death do us part. So I'm sorry. 5. Serious. 5. Ya kwanza ya pili ya tatu ya pili. Like the first 2 like maybe it wasn't the right time, cause your time like nilikuwa job nakumbuka your time nilikuwa na hata naweza nini. Cause nakumbuka like the first 2 nilikuwa na work jobs mbili. I remember like it was tough. I was like okay maybe inaweza kuwa like maybe ni juu I'm overworking myself. Yeah. The third one is one. But the fourth I was just here like like stress. Like this one feels like it happened. Stress. It feels like it happened and I am just so tired. And just says nakaa hivi kwa nyumba and I'm like I will trade all this just to have a baby. Kwa sababu what do you mean? Niko na kila kitu. Niko na gari, niko na nyumba, niko na biashara yangu. I have everything. Yani
watu wako huko nje, people are like having babies and throwing away babies, and I just, mimi siwezi pata mtoto. No, ni nini mimi nimekosa yenye au wengine wako nayo? Mwenye natupa mtoto anapata mtoto, mimi mwenye niko na kila kitu. What do you mean? Like, what have I done? Ifike mahali I have everything, and I actually want just put my... I'm sorry, please not to cry. I'm just so tired to cry. I'm here for you. I'm here, just dear. So... In fact, I brought you something. Guess what? Your favorite Joyce. Thank you so much. Thank you so much. This means so much to me. Yeah. It's all yours. Let's grass. Yes. I'm here now. Go. Let me just go to the grass. Harakisha. Lakini usiniletee mimi sitaki tu. I'm okay. Yeah. Hii ni yako. It's your favorite. Finally. I'm okay dear. Mimi sitaki. Yeah, I'm okay. No, I'm okay. Sure. Okay, yeah. I'm so sorry. I'm in a car too. I'm just... Steady, dear. That's why I'm here. Thank you so much. Mimi nimekuwa tu haso. How's your mom? She's fine. Wako salama. Sijamuona in a really long time. Yuko salama. By the way, where is your mom? Mom, she went alienda Loni? Thursday. Oh yeah, on Monday alienda Uganda on business. But she's coming back. I think tomorrow. She's a business woman. If nothing, anajua kujituma. If nothing, there is nothing I got from her is to get kujituma. Me, if I worked 2 jobs. What? Like asubuhi na usiku. I used to sleep like I think 4 hours. Nothing I rock a job. Like, if for nothing, yeah, I got like my hard working side from her. Biashara mbili at the same time. It wasn't. Pastor. Karibu mama. Asante sana. Niko kwangu. Welcome to my humble house. Hey, stop! Wacha. Nini pastor? Pastor, nini? Babe. No! What is nini? I rebuke every power. Mipango yote ya shetani na iharibu sasa katika jina la Yesu Kristo. Wewe nani? This is my friend, ndio rafiki yangu. Yeah, huyu rafiki yetu anaitwa Lois. Katika jina la Yesu Kristo. Nasema ya kwamba hakuna mpango hata mmoja wa shetani utaendelea. Si uliniita maombi? Nilikuita maombi. Hakuna hata moja katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kila roho chafu. Kila roho wa kiburi, roho wa kuharibu familia. Toka! Pastor. Dugu. Washauri ulini hata maombi, sio? Kweli. Tulia hapo. Noa. Niwe naongelelea. Unaitwa nani? Lois. Dugu. Pastor, huyu ni rafiki yetu. Rafiki yetu. Kaa pale. Simenipa maombi. Ni kweli, kwani kuna shida? Shida iko lakini hakuna shida. Mungu hana shida. Mungu anaweza yote. Sasa hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakemea kila nguvu za shetani. Mapepo ambao wanatuma kuharibu familia hii. Niashika mateka sasa katika jina la Yesu Kristo. Navunja ngome zake zote shetani. Katika jina la Yesu. Nasema ya kwamba I decree it is well with this family. It is well. We, hebu sema
Ni wewe? Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi, ni mamangu. Ni acha tuambiwe. Ni mamangu. Alinituma huko. Hata hiyo miscarriage zote ni mimi. Lois. I'm sorry. Lois. It wasn't my fault. Wacha endelee. Mamangu aliniambia nikuje niharibu ndoa ya Ken, ndio Ken anioe. Lois. I'm sorry. Mama yako mzazi? Mamangu. Na sasa wewe unahisi aje? Unahisi aje? I'm so sorry. Sikizeni. Sikupenda kwangu. Sikizeni. Hebu sikizeni. Sababu ningetaka kusema hii jambo hapa kama mchungaji. Sikia na msikie vizuri. Na wewe sana. Umesema unajua? Lois. Sikiza Lois. Mambo yote ni Mungu. Sasa Mungu ndiye anapeana, Mungu ndiye anapeana, hata anapatiana hata mume, si ndio? Kwa ni mpango yake. Hapo ulikuwa umeweka nini? Ni mama alikuwa amenipea dawa yake hapo ya kumaliza. Angekunywa hii angekufa tu. Lois. Okay. Lois. Okay. What do you mean? I'm sorry. Tunajua mimi huyu nimeshika pasta. Lois na kwamba nikikushika wewe. Mimi. Haitafika hapo. Sikizeni. Amesema ameconfess. Na amesema Lois. Forgive me. Lois, mimi ninakulilia baracha. Alafu sasa unakuja kuniambia you are sorry. We are friends. Friends. Okay. Friends. Okay. Friends like you tell me. Just a minute. Niko hapa, mchungaji ako hapa. Tafadhali. Sikiza. Keti. Keti. Naelewa. Lakini na nyinyi nataka muelewe pia. Watano pastor. Tulia, it is well now. It is well. Si Mungu amefunua. Si Mungu ameonyesha. Sikiza. Because sababu nataka kuongelesha nyinyi pia na wewe. Lois. Ndugu Ken. Sikizeni. It is well. Unasikia? Mungu yuko pamoja na nyinyi. Na ndio sababu siku ya leo amefunua haya mambo. Sasa sikizeni. Sababu hapa ni muhimu sana, ni muelewe kabisa. Kitu ya kwanza, wewe nitaanza na wewe Lois. Mungu ndiye anapanga mipango yake. Sasa anakupangia wakati si ulizaliwa. Biblia inasema hivi, kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufanya nini? Pia kuna wakati wa kuolewa pia. Na Mungu ndiye anajua hii mambo. Kwa hivyo usikubali tena kusukumwa na mtu yeyote, hata kama ni mzazi, kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wewe ndio utapata hasara. Tunaelewana? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Sasa sikiza na sikiza vizuri. Wewe ni vizuri ufikirie sana vile utakaribia Mungu, vile utajipeana kwa Mungu, ndio hii mambo ifike mwisho. Ndio wewe uwe tegemeo lako ni Mungu, na utakuta ya kwamba na utapata ya kwamba atakupatia mume na mambo yote. Lakini pastor, tumepitia mengi. Mara 5. Sikiza tena. Lois. Amesema sorry na ni sawa. Na Mungu pia Mungu amemsamehe. Na sorry yako isiwe kwa hawa pekee. Pia kwa Mungu uombe nini? Msamaha. Tunaelewana? Ken. No. Sikizeni. This is what the Bible says. Usahau yaliyopita. Sawa? Kwa sababu yeye atafanya jambo jipya. Inamaanisha ya kwamba mahali mmefika Mungu atafanya nini? Ataanza kufanya kazi. Mambo mpya. Mtapata watoto. Sio mtoto.
Tunaelewana? No. Na niwakumbushe kwanza ya mwisho. Kumbuka mama ambaye alikuwa anaitwa Sara na bwana yake alikuwa anaitwa nani? Abraham. No. Kwani Sara walipata mtoto, alipatiwa huyo mtoto wao akiwa miaka ngapi? Niwaulize. What is so hard with the Lord? Ni kitu gani hiyo hawezi akafanya? Hata sasa atawabariki na watoto. Kwa hivyo nyinyi msemwambie asanti kwa sababu amewafunulia ile kazi shetani na mpango shetani alikuwa amepanga kupitia huyu, lakini na Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni wa huruma nyingi. Sasa Rais, niko hapa. Ungetaka kumwambia Mungu sorry, akusamehe. Sababu hiyo ndio jawabu tu, hakuna ingine. That is the only answer. Na ndio wakati mwingine usiwe. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa kazi ambayo umetenda katika hii nyumba. Kwanza kabisa Mungu Baba, asante kwa familia hii ya Ken, kwa sababu kutoka sasa kuna mambo mapya yanafanyika. Unaenda kutenda jambo jipya. Asante kwa watoto utawabariki nao. Asante kwa sababu machozi ambayo wanamwaga wakati huu yatakuwa furaha kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa Lois pia ambaye umemtoa kwa giza na sasa ametoa msamaha, amesema umsamehe. Mungu Baba, naomba ukamsamehe. Kamuondolee kila laana ambayo inaenda pamoja na dhambi kama ile alikuwa anajaribu kufanya. Naomba pia ukambariki, ukamkumbuke, ukampe Bwana pia utakapokuishia katika mambo yote. Katika jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Tuseme amen. Amen. Tuseme amen. Amen. Amen.